Mariamu alipokwisha kupewa ahadi, promise ya kwamba atazaa mtoto, ya kwamba atakuwa na atakayezaliwa atakuwa mwana wa Mungu, na ya kwamba huyo mtoto atamiliki kwenye kiti cha enzi cha Daudi. That was the promise. Ilikuwa ni promise ya mbingu kumpromise huyo Mariamu. After promise, sijui ni mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, mimba yake ikaonekana. Kuanzia miezi mitatu, miezi mitano, mimba ikaonekana. Kwa hiyo mtu akamuona Mariamu ni mjamzito, na aliyemuona wa kwanza Biblia inasema ni Yusufu, mchumba wake. Ndipo Yusufu akamuona ni mjamzito katika kitabu cha Mathayo, na yeye akaazimia moyoni mwake kumwacha kwa siri, akamwacha. Kwa hiyo Yusufu alipomwacha akaamua kukata mawasiliano naye, na wakati ule ule mimba inaongezeka. Ukumbuke pia Mariamu ana shangazi zake sasa na baba yake, lakini kwa sheria za Kiyahudi, binti akipata mimba nyumbani, sheria lazima apigwe na mawe au wawe, lazima afe. Ni stone even death, lazima apigwe na mawe afe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kikao cha familia, mama mzazi na mashangazi, na hasa shangazi ambaye anakuaga mara nyingi ndiye msuluhishaji sana, muongeaji sana kwenye familia, manka. Bwana asifiwe. Yaani manka, na ukienda kule Bukoba kuna kubenza. Kwa hiyo lazima hawa wanajitokeza front koku kuja kuuliza habari za familia. Haraka sana kuuliza. Ukienda ambia utakuta kuna tusajigwe sijui. Haraka sana wako kimbele front. Kuuliza. Haya, tulikuwa na sherehe hapa nyumbani, tukapokea mahari kwa Yusufu. Hebu tuambie hii mimba ni ya nini? Lakini pia mchungaji kiongozi pengine ameitwa kusoma Torati ya Musa. Binti akipata mimba akiwa nyumbani anapaswa kufanya nini kwa sheria ya Musa? Sheria inasema apigwe mawe afe. Lakini kwenye familia umeaibisha familia. Yusufu amekuacha. Ikaanzia hapo kitu kinachoitwa problem P ya pili. Kwa hiyo hata kama umebeba mimba ya mtoto wa Mungu, P ya pili inakuhusu. Ndio maana nilikwambia this is the law of nature. Hii ni sheria ya asili. P ya pili inakuhusu, uwe umezaa na Mungu, uwe umeolewa na Mungu, uwe ametumwa malaika Gabrieli kwako, P ya pili inakuhusu. Sasa kama Mariamu mwana ambaye mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambaye anahusiana na Mungu moja kwa moja, na alipita kwenye P ya pili, masuala ya family crisis. Sasa wewe si umeolewa kwa kina nani huko, alafu unajidai una pressure, ukome. Hata ningekuosa kwa Mungu, matatizo yako pale pale tu. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna watu mnajutia ndoa zenu, nasema yani mimi sijui matatizo yote tangu nimeolewa ni matatizo tu. Mariamu naye tangu amekutana na Mungu ni matatizo tu. Are we together? Kwa hiyo hakuna ndoa rahisi. Hata ningekupeleka leo nikuoze kwa Mungu, olewe na Mungu, bado utakutana nayo, na shahidi ni Mariamu. P ya pili, second P, haraka sana Mariamu akajikuta anapita kwenye crisis. Unajua bahati nzuri au mbaya, tunakujaga kanisani wakati wa Christmas, lakini tuna a very romantic language. Mariamu akazaa, tunaweka na mtoto Yesu. Ukienda Bethlehemu utakuta watu wameenda pale kuhiji. Mariamu, Wakatoliki ndio wanajua kujenga mpaka zile grottos za Mariamu, mapango ya Mariamu. Yani wanajua kuenzi Mariamu. Shughuli yake ilikuwa si ndogo, unielewe sawa sawa. Yani hakuna binadamu duniani aliyepita kwenye P ya pili ngumu kama Mariamu. Ijapokuwa ndiye mwanadamu ambaye katika P yake ya pili dunia nzima inaadhimisha Christmas na inaadhimisha Pasaka mpaka Yesu atakaporudi hapa duniani. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya.